na aya za Qur'an zisisomwe haraka haraka bila ya kuzingatiwa na kufahamika kile kilichoko ndani yake. Sababu ukisoma haraka ni vigumu sana kwa akili yako kutulia katika kufahamu kile unachokisoma. Usiharakishe katika kuisoma Qur'an ili uizingatie Qur'an. Na hili kosa lafanyika sana katika mwezi wa Ramadhan, tena katika swala ya qiyamul layl, tarawih. Utaona haja ya mtu ni kuwa amalize, wala sio haja yake kuwa apate faida kubwa inayopatikana katika ile Qur'ani anaoisoma. Asata sijui kuna raha gani katika swala mwa mtu usoma haraka haraka. Mimi siku moja niliswali msikiti kitambo tarawih, mtawaambia vile nilivyokuwa kisoma ile imam, nakumbuka vizuri sana. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Pumzi moja. Ewa alladhina amanu antum bidayna ajal musamman faktubuhu wa liyaktub lana kitabakum. Wattaqullaha wa yu'allimukum Allahu akbar. Hivi ayatu daina miangusha hapo mpaka mmeshangaa. Baba kisha chini kisha Allahu akbar. Uyoshadu rukuu. Jamaa rukuu haraka haraka. Bas, amaliza tuende zake. Husikii asoma nini? Nini amesoma mwanzo mpaka mwisho? Sasa faida yake nini? Afadhali basi mtu asome kiwango kidogo huku yuzingatia kuliko kusoma kiwango kingi hakuna tadabbur wala mtu hapati faida ya Qur'an kuisoma. So faida kubwa inayopatikana katika Qur'an katika tadabbur, kuzingatia ile maneno unasoma pale. Bali ni katika malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yake ameteremsha Qur'an. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Mtu akae chini aisome taratibu, aizingatie ile Qur'an, aelewe kile anachokisoma. Ajaribu kuleta karibu maana yake ili mnufaishe. Ama kwenda mbio mbio katika kusoma Qur'an ili mradi mtu amalize, basi hapa pana khalal kubwa sana.